Samson Gathuku, the sub-county police commander, Nakuru West. Tomorrow you are having by election, which was left vacant by the death of Sammy Mbogwa, by the MCA or Laden Ward. We have about 18,000 registered voters by Sasa Audio Tafot Kesho. Na took on about 7 polling stations with 29 streams. Na tumejipanga vizuri ambaye every stream itasimamiwa na armed police officers. Na tutakuwa na patrol ije na ndani ya kituo ambayo those is the polling stations. Na tunauliza wananchi wale ambao watakuwa na vote, wana vote ambao wanaenda nyumbani, ili tusiwe na maneno mengi, sababu mtu akimaliza kuvote hauna kazi ingine katika polling stations. After voting, watu wote tutakuwa na tallying stations ambaye sasa voters wote ambao wamevote huyo huko ndio mahali ambaye kura itakuwa inahesabiwa. Police agents are very much welcomed there ili waone ile kitu ambayo itakuwa inaendelea huko. So sisi kwa maana ya security tumejipanga vizuri na tuna